Now, are you ready to write something? Muko tayari kuandika kitu? I want to explain briefly. Ninataka kuelezea kwa ufupi. That there are things in the Bible that I compulsory. Ya kwamba kuna vitu katika Biblia ambavyo ni vya lazima. And there are others that are not compulsory. Na kuna vingine ambavyo sio vya lazima. But I want to say this from the beginning. Lakini nataka kusema hivi kutoka awali. That the Bible is written in a language. Ya kwamba Biblia imeandikwa kwa lugha. Whenever we speak to God, wakati tunapongea kwa Mungu, grammar doesn't matter. Lugha haijarishi. But whenever God speaks to us, lakini wakati Mungu anapongea kwetu, he minds his language. Anafikiria sana kuhusu lugha. Let me repeat again. Wacha nirudie tena. Whenever we speak to God, wakati wote tunapongea kwa Mungu, grammar doesn't count. Lugha haina maana. Haijarishi. But any time God speaks to us, lakini wakati wote Mungu anapongea kwetu, he minds his language. Anafikiria sana lugha yake. It's just like when children speak to you. Ni kama watoto wanapongea kwako. They may not mind their language. Hawajali lugha yao. Because you know they imitate you. Kwa sababu unajua ya kwamba wanajua ya kwamba wanakuiga. When you speak to them, unapongea kwao, you carefully choose your words. Unachagua maneno vizuri. And you mind your language. Na unateua lugha yako. So whenever God speaks to us, kwa hivyo wakati Mungu anapongea kwetu, he minds his language. Anafikiria sana lugha. Now, God speaks to us through many avenues. Mungu huongea kwetu kupitia kwa njia nyingi. God speaks to us through many avenues. Mungu huongea kwetu kupitia kwa njia nyingi. And the Bible says in Hebrews chapter 1 verse 1. Na Biblia inasema kutoka kwa Waebrania 1 mstari wa kwanza. That in the past, ya kwamba hapo awali, God spoke to us through his prophets. Mungu aliongea kwetu kupitia kwa manabii. In various ways, kwa njia nyingi, and diverse means. Na kwa njia tofauti. But in these last days, na kwa kupitia wakati wa mwisho, he has spoken to us through his son. Ameongea kwetu kupitia kwa mtoto wake. Am I still talking to you? Yes. In the past, hapo mwanzo, God spoke to our forefathers through the prophets at many times and in various ways. Mungu aliongea kwa wazazi wetu kupitia kwa manabii kwa njia tofauti. And in these last days, na kwa kupitia kwa nyakati za mwisho, na kwa nyakati hizi za mwisho, na kwa nyakati hizi za mwisho, he has spoken to us, ameongea kwetu, by his son, kupitia kwa mwanaye, whom he appointed heir of all things, yule aliyeteua kuwa atakayechukua vitu vyote, msimamishi wa vitu vyote, msimamishi kwa vitu, and through whom, na kupitia kwake, he made the universe, aliumba ulimwengu. That God speaks to us in many ways. Ya kwamba Mungu huongea kwetu kwa njia tofauti. And verse 2 says. Na fungu la pili anasema. That now God speaks to us through his son. Na kwa hivyo Mungu huongea kwetu kupitia kwa mtoto wake. Now listen to me. Sasa nisikilize. The message through the son of God. Habari ambayo kupitia mwana wa Mungu. Comes to us in two ways. Inakuja kwetu kwa njia mbili. One. Njia ya kwanza. The one written in the scriptures. Ile ambayo neno liloandikwa katika Biblia. And number two. Na njia ya pili. He speaks to us through revelation by the Holy Spirit. Anaongea kwetu kupitia kwa ufunuo kupitia kwa Roho Mtakatifu. The Bible says. Biblia inasema. In John 20 verse 31. Yohana 20:21. If you are there, if you are not there, you can write it down. Kama hujafika huko uandike chini. 20. And verse 31. Fungura 31. And verse 30 and 31. Fungura 31. That Jesus did many other miraculous signs. Ya kwamba Yesu alitenda maajabu na miujiza mingi. In the presence of his disciples. Mbele ya wanafunzi wake. Which are not recorded in this book. Ambayo haijaandikwa katika kitabu hiki. But these. Lakini haya. Are written that you may believe. Yameandikwa ili muamini. Can we assist you? But these are written. Lakini haya yameandikwa. That you may believe that Jesus is the Christ. Ili muamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo. The Son of God.
mwana wa Mungu. And that by believing, na kwa kuamini, you may have life in his name. Ili mupate uzima katika jina lake. If that makes sense, you can say amen. Amen. So Jesus, kwa hivyo Yesu, now, God, the Bible says, Biblia inasema, God speaks to us. Mungu huongea kwetu. In these last days, katika nyakati za mwisho, through his son, kupitia kwa mwanaye. And now the son, kwa hivyo, kwa, na sasa mwanaye, speaks through the scriptures, huongea kupitia kwa maandiko, and through revelation, na kupitia kwa ufunuo.